Yeah, they were talking about fire, how they think fire is about fire. That's all. My name is Kaya Kaya. I'm 21 at Inside Secondary School. I'm here to explain about fire. Fire may be an initiative to maintain a mind in a place of life is in place. Jina yake ni Kali. Amekuja kuelezea kuhusu moto. Moto ni kitendo cha vitu kuunganika na msingi ambaye inatengeneza mwanga, joto na moto wenyewe pia. Vyanzo vya moto: joto, mafuta na hewa ya oksijeni. Jina yake ni Vai. Amekuja mbele yenu kuelezea kuhusu madaraja ya moto.